Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza nini kinajiri duniani. Lakini ni huko Tehran ambapo mkuu wa ujasusi wa Iran amezituhumu Marekani na Israel kwa kupanga njama za kumuua kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, Ayatollah Khamenei. Hii pia imeripotiwa kupitia vyombo vya habari vya kigeni ambapo imedaiwa kwamba maadui wa kigeni hasa Mossad na wale kutoka nchini Marekani bado wana mipango ya kumlenga kiongozi mkuu wa Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Hii ni taarifa iliyotolewa na mkuu wa ujasusi nchini humo. Mkuu huyo wa kijasusi wa Iran amezishutumu Marekani na Israel ambazo zipo katika mipango endelevu ya kutaka kutoa uhai wa Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, katika juhudi za kuyumbisha nchi hiyo. Hii pia imeripotiwa kupitia shirika la habari la ISNA nchini Iran. Kulingana na chombo hicho, mkuu wa ujasusi Ismail Khatib amesema kwamba adui anataka kumlenga kiongozi mkuu, wakati mwingine kwa jaribio la kumuua, wakati mwingine kwa mashambulizi ya uhasama, akimaanisha Marekani na Israel. Haikuwa wazi iwapo waziri huyo alikuwa akizungumzia njama maalum. Madai ya umma ya vitisho kwa maisha ya Khamenei yalikuwa machache kabla ya vita vya siku 12 kati ya Israel na Iran mnamo mwezi Juni. Mashambulizi ya Israeli yaliyoua makamanda kadhaa wakuu wa Iran na wanasayansi wa nyuklia kabla ya Marekani kusitisha mapigano mnamo Juni 24 baada ya Iran kuanzisha majibu ya kukera kwa kurusha makombora mazito kuelekea nchini Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema aliamuru mashambulizi hayo yazuie Iran kutengeneza silaha za nyuklia, kampeni iliyoungwa mkono na Washington pamoja na mataifa ya Magharibi, ambapo Marekani ilijiunga na mashambulizi ya Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran mnamo Juni 22. Tehran, ambayo inakanusha kutaka kuzalisha silaha za nyuklia, ililaani mashambulizi hayo. Hata hivyo, wakati wa vita vya siku 12 kulikuwa na mipango ya kumua Ayatollah Khamenei, huku rais wa Marekani akitamka wazi akisema kwamba ameizuia Israel kumlenga Ayatollah Khamenei, kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Iran. Hata hivyo, katika kipindi cha vita vya siku 12 Ayatollah Khamenei hakuonekana hadharani, na baada ya vita hivyo alijitokeza hadharani na kuzungumza jinsi ya mustakabali wa vita katika siku hizo 12. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wamemsifu Ayatollah Khamenei kama kiongozi shujaa ambaye katika siku za vita 12 baada ya kuuawa kwa makamanda wakuu wa jeshi la Iran, haraka sana alifanya kazi ya kuteua makamanda wengine ambao walianzisha mashambulizi, huku akitoa maamuzi ya kuishambulia Israel, jambo ambalo lilisababisha hata Marekani kuamua kusitisha vita hivyo. Kadhalika, wakati wa vita hivi vya siku 12, moja kati ya watu waliolengwa ni pamoja na Rais Masoud Pezeshkian. Inadaiwa kwamba katika baadhi ya maeneo ambayo alikuwepo, Masoud Pezeshkian alirushiwa baadhi ya makombora licha ya kwamba alinusurika. Inasemekana kwamba Khatibu alionya wale wanaotenda upande huu kwa kujua au kwa kutojua ni wakala wa kujipenyeza wa maadui. Aliongeza kuwa Israeli inakabiliwa na janga la upenyezaji na ujasusi kwa Iran. Siku za hivi karibuni Iran inadai iliwakamata baadhi ya majasusi kutoka Mossad, kwa maana kutoka nchini Israel, na wengine kutoka nchini Marekani, na inadaiwa pia kwamba hata katika baadhi ya nchi marafiki wa Iran, kwa maana Yemen, maadui wengine kutoka Saudi Arabia, majasusi wengine kutoka Saudi Arabia wanatajwa. Hata hivyo, ndani ya taasisi zake Iran imetolea mfano kukamatwa kwa hivi karibuni kwa afisa wa jeshi la wanahewa la Israel anayetuhumiwa kufanya ujasusi wa Tehran. Khatibu ameripoti kuwa Iran imepata taarifa za siri za nyuklia za nyaraka nyingine nyeti sana za usalama. Khatib ameripotiwa kudai kuwa Iran imepata taarifa za siri za nyuklia na nyaraka nyingine nyeti sana za ujasusi na usalama. Kulingana na Khatib, ukiukwaji wa kijasusi pamoja na kile alichokielezea kama msimamo thabiti wa Iran wakati wa vita vya siku 12 uliashiria kuhama kwa nguvu za kikanda. Mapema mwaka huu, Netanyahu alipuuzilia mbali ripoti kwamba rais wa Marekani Donald Trump alipanga mpango wa Israeli wa kumuua kiongozi mkuu wa Iran wakati wa vita, huku akiongeza kuwa shambulizi hilo lingemaliza mzozo. Trump alikuwa akidai Khamenei alikuwa mlengwa rahisi sana na kwamba Washington haitamtoa,
angalau kwa sasa. Baadaye akatangaza kwenye ukurasa wake wa Truth Social kwamba alikuwa amemwepusha kiongozi huyo wa Iran kutokana na kifo kibaya sana na cha upuuzi. Khamenei mwenye umri wa miaka 86 amekuwa kiongozi mkuu wa Iran tangu mwaka 1989 na ana mamlaka ya mwisho juu ya masuala yote ya serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.